Watu watano wamefariki huku wengine watatu wakiuguza majeraha kwenye mkasa wa moto mtaani mji wa kale kaunti ya Mombasa. Kulingana na shirika la msalaba mwekundu, moto huo ulisababishwa na mlipuko wa gesi na kuteketeza mali ya mamilioni ya shilingi. Mwendo wa saa moja asubuhi moto ulizuka katika mojawapo ya chumba katika jumba hili mtaani Old Town kaunti ya Mombasa. Wanaoishi katika jumba hili la ghorofa mbili wakishindwa kuokoa chochote. Huku watu watano wakifariki na wengine watatu wakijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Makadara. Na vijana wakajaribu hapa kabla faya kuja, wakajaribu kusaidia watu, tukatoa watu wazima, tukatoa na mamama wengine, lakini hao wengine walikuwa kwa juu kabisa ya extension ile nyumba ya ghorofa. Moto umeanza saa moja, gari ya faya imekuja hapa saa mbili na nusu. Sisi wakaazi tukawa twakimbizana kuzima moto na mandoo na manini. Mpaka sasa tunahofia watano wanaweza kuwa wamefariki na watatu wamepelekwa kupata matibabu. Chanzo cha moto ikisemekana ni mtungi uliokuwa na gesi uliolipuka katika mojawapo ya makazi, kisha moto ukasambaa kwa zaidi ya nyumba tano zilizoko karibu. Vichochoro vingi vya mtaa wa Old Town vikawa changamoto kuu ya shughuli za kuwaokoa waliokuwa ndani. Vijana wetu walisaidia watu sana waliotoa kama yake, kama si hawa vijana wa mtaa huu hapa tungetoa maiti nyingi sana leo. Tukiona hizi malines za Kenya Power ziko low na inaleta hatari zaidi. Kwa hivyo kwanza tunaomba watu wa Kenya Power waje wa sort out issues za lines, kwa sababu saizi kuna maji na kuna moto na bado lines na hang, kwa hivyo ni hatari. Ya pili, waathiriwa wanasema hawakuokoa chochote. Wazimamoto wa kaunti ya Mombasa wanalaumiwa kwa kufika wakiwa wamechelewa. Francis Mtalaki, Ringa, Yes Citizen.